kaunti ya Kisii awase abamenyi be wodi ya Masimba iyo kutoka Sebunge ya Nyaribari Masaba imeye kaunti ya Kisii litukulia lero baba weso kia aso bunge asegeti ya skuru ya Masimba iyo kwenyore la e Christmas ya kiabage kubwato kwa no MCA be wodi ya yo Boss Mairura Okwana mnega taseni kia ndizi TV ni omu MCA Boss Mairura sentundi ndage ndra kwa wako mamachia Omugava na we kaunti ya Kisii ya se obobagi obobe anenevua enengo usachive sago chia se obokoreli which word aswe ganyale kwa wako boli omugava no yo anyale kwa wako buwato kachive se chia se chinga kichuwene nete rinde wanyale kwa wako ikirania chira chama gendro wanyate kwa wako lira aba menyi kuruwa se chi word au au ime kaunti ya Kisii chinga kia chiba igoma irwa niga baga kuruwa kubori ya go chia se aba ibori kwenye kia bunango babari maiso anene chinga kia chiga chie mejiga yes kuku na toku manyi wano morike ito Mildred Momanyi. Aba menyi be wadi ya Masimba ni gobali ne kibakwego kelya maiga yokonyora abageni batali babutambe bakuragwa no mo MCA bwenseme yo Boss Mairura ase banyorera endagira bunenchere ya moyo korokya ubwanchani ase bali batabwati eliyogo chengera e Christmas. Siasa ni goyarole kana kuirali bagali nene asebo ono bamuchia eserekali ye kaunti ya Kisii. Anene omugavana we kaunti ya Kisii ase ugutabika ama gendro kone ngana bunebu enerete. Siweza tuwa nega 39 million akaruzi akairani 27 million kone wood. Amana wanda angiri nchiko tamu kembe tembe buwa enche na kange buno mwanu mwai. Ara ntama genge waga iga. Chipa arachiosi pina vega tachie wood ye ega iga. Ara ente ega iga, ere wala wasore buya. Ene gitari ya ito ya Masimba ala. Ere kwa maruwa mariyawa. Eme ntuwa wanya gitari. Ere kuchula za nere 8 million mune ya ugemba ya beke nitu. Ere wala wasore buya. Kusuri doze ya ere ya Kisii. Eke rako wukwa wako 2024. Asikaba Masimba ere ntuwa imbo ire ega iga gaga. Ni gobo igoba tugutera ale engana yebira sibia ECD kwa gachwa ase kaunti ya Kisii ase kolengana barubu bira simbira gachwa aso mwaku huyo igam. Omo mwale ya kusima ya kutuwa ya kero kuchikuwa. Omo mwale ya kutuwa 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 ama wana waka kunya kumusi kwa huma nuu chileza chiamu wakama kakaa wanta reza chiamu wanta betaka chiyo nina ilo mbata kama wana wanta rana kwa mwana ina mata manja kwa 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 Enkera singe ya nje kodi ya nkurume bugia ku munande ndoje toka ya ndoro ngutuma ndizima bin. Kera singe yo kya bajire bugia ku musidi ya tanga bila si 128. Bali mura muso mete. Mura roje procurement advertisement ya kokorimo ko mwabura he. Hey, umuri mubwo. Uwo mbunge o South Mugrango Silvana Sosoro nigo airali bagelio na kugania aba ivoli bonsi kobago chengera litukeliga kunyora e school fees abuo January abana baito kogenda bale form 1 na ino abayivoli tiamba tele to tumia besa chozi ya sera nkoma saba tafadhali liliokolie suku kuyago kwari bike kwa manega nokwata bana bakande university bako ande school kegera tukurugira kurugira kwa maatu mwana ndipo ezio nyoreta magis 350 tali kwa kana rasa muni akoreta liete lia yobisi tokoma zomi baza ya university. Kwa hivyo tunaomba wazazi, haswa takwimu zetu zinatuonyesha ya kwamba wazazi waangalie watoto wao, especially watoto wa kike. Takwimu za area hii zimeonyesha ya kwamba watoto wetu wa kike wanapachikwa mimba mapema, kuna mambo ya tohara ya wasichana, na hivyo ni vitu vote ambavyo tunavikataa. Kwa hivyo tunasema katika likizo hii watu wachunge amani, amani iwe juu. Na pia mnapokula hii Christmas msije mkatumia hela zote, kwa sababu Januari inafika, watoto wanafaa kurudi mashule. Tuzingatie ya kwamba tumeweka akiba ya kurudisha watoto wetu katika mashule. Reporter ya Egetaseni Kiandizi TV, Eletaliane Mildred Momanyi.